Unaona huku vijiji hata kupaje pale. Mimi sijaona foro ya. Acha niende comment foro. Kabla tuende mbali. Caroline, follow. Thank you. Kuna account ingine, Mike? Ah, hiyo tu. Zile zingine ni fake. Mike wa hero. Sawa sawa. Mike umesema hauna nini? Yes, hapa tu. Nini hiyo? Hauna account ingine? Wengine wanatupata tao. Let me just. Your only account on TikTok? This is my only Grace. Mtu apadisha Grace. Sawa sawa. We need an ambulance pale Moi Avenue Primary. Aya, nani atakuwa hiyo area kwa ground? Group yangu tunalanda hapo and I know we have so many from pale kwa WhatsApp. Kuna group ingine pia tutakuwa hapo wengi sana. I'm trying to yes. Aya, so natuma ambulance hapo. What time? 4. Aya, sawa sawa. Sawa sawa. I think mlichukua namba ya Mike Sonko mwenye anasema mambo na ambulance, utamua right on time, okay? Si alipiana namba. Just nani wenye mko na namba just mwambieni. Nilikuwa nimeenda hii hapo. Toka. Okay, nilishare 3 numbers. Now unajua mtakuwa wengi. Acha let me add you some another one more number plus. Mayangu ama kuchukua yangu? Yako nilichukua Mike. Wacha niongezea my personal driver naongezea 0725. Take that one. Okay, 0725 433 241. Jina ni nani? Tumie namba na jina. Rogers. Okay. Rogers. Naitwa Rogers. Aya, ndio hiyo namba and that is the personal driver. Aya, baya, sawa. So, what number is the revenue on that one? Kenyaz, I hope you make a few jobs. Yeah, hata naenda kuchukua nini? Naenda kuchukua inaitwa je power bank tu sasa hivi. Yes, umefanga mambo. Sawa, mimi naweza toka na nguo, naweza toka sasa. Yeah, unaweza toka. Yeah, unaweza toka na kamera tukuone. Yes. Oh, kwenda kunyola sura. I'm going to flip my camera. Yeah.